To me, according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart the truth that sets me free. nawasalimu nyote katika jina la yesu na ninashukuru mungu kwa sababu yako kuchukua nafasi hii ili kwamba tuweze kushirikiana neno la mungu kwa maana biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu ila kwa neno lote litokalo katika kinywa cha bwana na siku ya leo ninaongea kuhusu mungu anayetutangulia kabla mungu hajaumba wanadamu wa kwanza ambao ni adamu na hawa mungu alitangulia awakawatengenezea mahali ambapo wangeishi mahali pazuri mahali ambapo ni salama kabla hawajakuja mungu alitangulia kuandalia bwana akatengeneza nyasi akaumba majani maua miti na vitu vyote ambavyo vingesababisha watu hawa waishi kwa furaha na waishi vyema biblia inasema katika kitabu cha mwanzo sura ya pili mstari wa nane mwanzo sura ya pili mstari wa nane ya kwamba mungu alikuwa amepanda shamba yeye mwenyewe alikuwa amepanda shamba katika upande wa mashariki mwaedeni na katika lile shamba akajaza miti ya kila aina miti ambayo ilikuwa na matunda mazuri ya kula na miti ambayo ilipendeza macho ya watu kwa hivyo kabla hajaleta wanadamu mungu alitaka kwanza aone ameandaa mahali watakuja kukaa yeye anajali wakija watakula nini kwa hivyo akatangulia mbele aweze kutengeneza mambo ya kuboresha maisha yao na Biblia inasema katika kitabu cha kubukubu ratorati sura ya kwanza mstari hey, thathi natatu nitasoma aliwatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea na mchana kwa hilo wingu ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenyu wakati wana israeli walikuwa jangwani bibilia inasema ya kwamba mungu aliwatangulia mungu alikuwa anaenda mbele yao alikuwa anaenda kufanya nini biblia inatuambia kuwatafutia mahali salama ambapo wataweka hema zao mahali ambapo watapiga kambi wakisha kama mahali pale kwa ule muda alipanga tena mungu anaenda mbele yao anawatangulia anaenda kuwatafutia mahali salama mahali ambapo wataenda wakae na wawe salama na kabla musa hajakufa alimwambia yoshua maneno haya katika kitabu cha kubukubu ra torati sura ya 31 mstari wa nan kubukubu sura ya 31 mstari mustari wa nane naye na bwana yeye ndiye atakaye kutangulia atakuwa pamoja nawe hata kupungukia wala kukuacha usiogope wala usifadhaike musa alijua yeye hatavuka mto yordani yeye hataingia katika nchi ya kanani na alikuwa anamwachia yoshua ile kazi na akamkumbusha yoshua ukumbuke mungu amekutangulia wewe pamoja na watu wa israeli na anasema atakuwa pamoja na wewe na hata kuacha hata kupungukia kwa hivyo yoshua hauna sababu yoyote ya kuogopa unapoingia katika mto kuvuka pamoja na watu hakuna sababu ya kuogopa mtakapoingia katika ile nchi ya kanani hamna sababu ya kuogopa kwa sababu mungu aliwatangulia mbele ina maana ya kwamba kama kuna adui mbele mungu ndiye atashughulikia adui kwanza kabla hawa watu hawajafika na mungu huyu hajabadilika hata leo kwa sababu ya upendo wake kwetu na hasa sisi ambao tumefanyika watoto wake kwa ajili ya kumwamini kristo mungu kila wakati anatutangulia anaenda mbele aandae mahali ambapo tutakuwa wakati tumeondoka mahali sasa tuko yeye ni mungu wa progress yeye anajua hatutakaa mahali pamoja anapenda wakati tunainuka hatua kwa hatua na kabla hatujafika kwa hiyo hatua yeye huenda katika hiyo hatua kwanza na anaboresha mambo biblia inasema katika kitabu cha isaia sura ya 45 mstari wa pili na watatu isaia 45 mstari wa pili na tatu nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri upate kujua ya kwamba mimi ni bwana ni kuitae kwa jina lako naam mungu wa israeli hata leo mungu anaenda mbele yetu na anaenda akifanya nini akiondoa milima mbele zetu anaenda akivunjavunja milango ya shaba anaenda akikatakata pingu za chuma na huyu mungu anasema ya kwamba hata atatupatia hazina iliyofichika gizani anasema ya kwamba atatupatia hata mali iliyowekwa katika mahali pazuri ama mahali pasiri ili kwamba tuweze kujua yeye ndiye mungu anayetuita kwa majina yetu mungu wa israeli si huyu mungu jameni ni mungu mwema na mkuu ajabu na si yeye ni baba anayejali sana baba anayeenda mbele kutayarisha mambo kwa ajili yetu baba anaye tutangulia na ili aboreshe mambo kwa ajili yetu na unajua mungu hatutangulii tu katika maisha haya hata wakati siku zetu zitaisha hapa duniani mungu ana mpango kwa ajili yetu na yeye tayari ameenda mbele ametutangulia ili aende akaandae akatengeneze mahali ambapo tutaenda wakati tutaondoka duniani na bwana yesu mwenyewe alisema maneno haya katika kitabu cha yohana 14 mstari wa pili na tatu yohana sura ya 14 na mstari wa pili na tatu nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi kama sivyo ningeliwambia maana naenda kuandalia mahali basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo inamaanisha tutakapoingia binguni hatutajiuliza sasa huku mtu anaanzanga wapi sasa huku mtu anaweza kuongea na nani hapana kwa sababu tutakapofika katika lango lenyewe la binguni atakayetukaribisha katika lile lango ni yesu kristo mwenyewe na atatuingisha katika binguni bingu ambayo amekuwa akiandaa kwa ajili yetu tangu wakati alipaa binguni atatuingisha mahali paraha mahali ambapo mashamba hayamei magugu mahali ambapo barabara hazina ajari na hakuna wevi wa kutuvamia mahali ambapo hakuna mtu ataekayeshindana na mtu mwingine mahali ambapo kila mtu atatamani mazuri kwa yule mwingine mahali ambapo watu wote wataishi pamoja na kwa kuelewana na kwa furaha kuu hapo ndipo mahali ambapo bwana yesu alienda kuandaa kwa ajili yetu alitutangulia aende akaandae mahali pale kwa ajili yetu na ikiwa basi tunajua ya kwamba mungu ametangulia mbele atuonyeshe njia na atutengenezee mambo basi natubidi nasi tumfuate kwa uaminifu kumfuata bwana ni kila siku kutafuta kujua na kutenda mapenzi ya bwana tumfuate kwa kumtii tumfuate kwa uaminifu na tunapomfuata bwana yesu kwa uaminifu siyeye mungu atuongoze katika mapenzi yake siyeye mungu atupe hazina iliyofichika gizani siyeye mungu atupe mali hii ambayo anatueleza imewekwa katika mahali pasiri si mungu atuelekeze hadi tufike binguni salama maana wakati huo tutakapofika tutasema home hatimaye tumefika nyumbani bwana awabariki hebu ni tuombe baba wetu katika jina la yesu kristo tunakushukuru sana mchana wa leo asanti kwa sababu tumeelewa ya kwamba kila wakati wewe unatutangulia ikiwa kuna shida mbele wewe unamenyana nayo ikiwa kuna maadui unakabiliana nao wewe ni baba ulie na mipango baba anayetujali sana asanti sana kwa wema wako na bwana tunaombea mio yetu ili kwamba tuwe watu wanaokufuata kwa uaminifu tusaidie kusikia sauti yako wakati mwingi sauti ni nyingi ambazo zinataka kutunenea lakini bwana sisi kama kondoo wako tunaomba utusaidie daima kusikia sauti yako na kuifuata na ili bwana utufikishe nyumbani salama tunakuabudu katika jina la yesu kristo tunaomba na kuamini. Amen. nataka pia kukuombea kwa mahali pale labda una jambo ambalo unasema ungependa bwana aingilie katika maisha yako ebu amini pamoja nami na mungu wetu wewe ulijawa na upendo na neema kwa ajili ya watoto wako ninaombea watumishi wako wanaosikiza mchana wa leo lolote ambalo wanaweza kuwa wanapitia iwapo bwana kuna mlima mbele yao ninaomba kwa uwezo wako ule kaondolewe na bwana ukakutane na mahitaji yao katika jina la yesu kristo wabariki watumishi wako siku ya leo katika jina la yesu tunaomba na kuamini napenda pia kukupa nafasi ya kumfanya yesu kristo kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako omba nyuma yangu bwana yesu ninatubu dhabi zangu siku ya leo ninaomba unifanye mtoto wa mungu na unisaidie kukufuata kwanzia siku ya leo